Mombasa is our second city. Na uwezi ukazuia vile wananchi wanavyotaka. Mimi ni senior counsel, wakili senior. Na najua na nataka niwahakikishie watu wa Mombasa. Kesi ya Sonko kando na kwamba imepelekwa Supreme Court na inafanywa review. Najua kwamba imepelekwa hata kwa mahakama ya East Africa nzima. Na kwa hivyo it is alive, sababu hiyo Chebukati na timu yake hawana namna, sio mambo yao kuzuia. Na mimi sema sitalala mpaka jamaa wapate haki yao, kwa sababu najua akifanya hiyo ni haki ya watu wa Mombasa. Haki ya watu wa Mombasa lazima idhihirike. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tunawaambia hawa jamaa hatuwezi kuwapeleka nyumbani isipokuwa tarehe 9 tujitokeze kwa wingi kama tulivyojitokeza siku ya leo, twende tukapige kura ya mageuzi. Hii kura ni kura ya hasira, ni kura ya kugeuza maisha yetu. Ukitaka maji safi, uliza Sonko na Mbogo. Ukitaka ajira, uliza nani? Ukitaka basari za shule, uliza nani? Kura yetu ya kwanza ni kumaliza ufukara na umaskini na ukosefu wa kazi kwa vijana. Kwa hivyo kazi sio zile ambazo kaunti wameandika watu peke yake, but katiba ya Kenya, sheria za county government zinatupatia nguvu kuitisha pesa serikali kuu, mabilioni ya pesa kuleta hapa chini to create nafasi za kazi kwa vijana na kina mama. Haya yote tunayafanya, tunafuata sheria vile katiba ya Kenya kipengele 137 article 3 ambapo inasema. Wanasema tumemaliza appeal zetu, tunasema sawa, lakini katiba inasema lazima umalize appeal ama review. Walipotudhulumu kwa appeal, asubuhi yake tukaweka kitu inaitwa review. Na sheria ya Kenya inasema mtu yote anaruhusiwa kusimama, lazima amalize appeal ama review. Na tukimaliza review, bado tumeweka appeal kule koti ya Afrika Mashariki na Kati, mahali my political mother Martha Karua alipodhulumiwa na mahakama ya juu haiko hapa Kenya, akadhulumiwa court of appeal hapa Kenya, akadhulumiwa Supreme Court hapa Kenya. Alipoenda mahakama Afrika Mashariki akapata haki ama justice. Na mimi nina imani tarehe 9 mwezi wa 8 mheshimiwa Mbogo, mheshimiwa Sonko, tutakuwa katika debe kukomboa Mombasa. Wangapi wako tayari tukomboe Mombasa? Wangapi wako tayari? Meli ya MV Sonko Mbogo imeng'oa nanga. Meli ya kila moja, hakikisha meli haikukuacha nje. Kama ni Mkamba, ni Mmeru, ni Mswahili, ni Mtaita, ni Mgiriama, ingia meli ya MV Sonko Mbogo. Ni hawa ndugu zetu wanatufungia, wanatupotezea wakati ili mimi na ndugu yangu Ali Mbogo tusifanye kampeni, tusilete mabadiliko. Lakini sisi tunapenda kuambia sisi tunaabudu Mungu wa ukweli, tunaabudu Mungu wa haki. Hakuna mtu ako na nguvu kushinda Mwenyezi Mungu yule ako juu mbinguni. Kwa hivyo sisi tunasema kama wananchi wa Mombasa, sisi tutaendelea